Mtazamaji wa Short Break, hapa ndo nyumbani kwenye madini kibao kuhusu mambo ya movie. Uko na mimi kiongozi wako Pablo Mlatini na kuletea mambo mazuri kabisa kutoka studio. Leo hii bwana mtazamaji, nimepata ugeni mkubwa sana na nauheshimu kinoma noma. Niko na director mkubwa sana nchini Tanzania, anayefahamika kwa Mr. Mlutu. Mimi sina mengi ya kuzungumza. Tukianzia, Mr. Mlutu ni jina moja maarufu sana, lakini watu wanatamani kufahamu majina yako yote. Mimi naitwa Rashid Mlutu na bahati majina yote yanafahamika. Rashid Mlutu, ukisema Rashid peke yake haulipatii ladha mpaka ulimalizie na Mlutu. Of course sikia nasoma tukiwa huko shule. Mimi nimeingia katika tasnia ya filamu muda mrefu, almost nadhani sasa hivi na miaka almost karibia 15 naweza nikasema. 15 siku nyingi huko nyuma tumeanza na tukatunukiwa kwa kazi tunaoifanya. That's why naweza nikasimama mbele ya watu nikaongelea kwa mimi ndo Rashid Mlutu, kwa sababu unapofanya kitu alafu watu wakakuwa award, wakakupa tuzo, wakakupa heshima kwamba umefanya kitu, hiyo icon ndo tunabaki nayo mpaka sasa hivi. Na naweza kusema kwamba ni watu ambao tumeipigania industry kwa kiasi kikubwa sana. Kwa namna zote, yani kwa ujuzi tulikopo nao huo wa kuunga kwa sababu actually tulipoanza uwezi amini tulivyoanza, hata nikielezea hapa hiyo story ya mtu mwingine anaweza siamini, lakini ni kwamba tumetumia talanta tuliopewa na workshop, kusoma online, hivyo vitu hivyo ndio vimeendeleza kwenye utengenezaji wa movie. Miaka 15 kuna mtoto anazaliwa mpaka anafikia tu ya kuwa mvulana au msichana. Upo kwenye game. Movie gani ambazo umezitengeneza zimekupa heshima sana, ambazo ukikata mbele za watu unaweza kusema huu ni mkono wangu, niliupeleka kwa Watanzania na ulipokelewa? Kwa sababu tuna muda wetu mkubwa sana. Ningependa kusema movie moja ambayo ni heshima kubwa sana kwangu mimi. Ni movie ambayo inaitwa Copy. Actually hiyo movie mimi nilikuwa kama director of photography, lakini nilipata nafasi kwa sababu director wa ile sinema alikuwa pia ni muhusika wa kucheza katika ile sinema. Kwa hiyo alinipa nafasi ya kuwa pia assistant director. Unajua haikuwa ile rasmi kwamba wewe ni assistant director, lakini nilijikuta kwamba wakati yeye anacheza mimi namwangalia. So Copy inaitwa Copy. Copy ni sinema kwa mimi ni ya kihistoria. Actually kipindi ambacho tunatoa Copy, baada ya mwaka mmoja ikaja wakaandaa tuzo kubwa Tanzania. Ni kwamba katika zile tuzo walizoziandaa, ile filamu ya Copy iliweza kutoa tuzo 5. Katika tuzo 5, 2 zinihusika mimi straight, kwa sababu zilikuwa ni kama mpiga picha bora wa filamu Tanzania na mhariri bora wa filamu Tanzania. So filamu ya Copy kwangu mimi ni sinema ya heshima kubwa. So kwa kifupi mimi ningependa kuiongelea Copy tu hivyo, lakini kuna sinema nyingi nimefanya zina impact kubwa katika jamii zetu kutokana na hadithi zake na ubora wake na kuiendesha game nzima, industry nzima, kwa sababu kila hatua unaifanya kutengeneza sinema nzuri ni kwamba unaipeleka industry mbele. So hivyo tumefanya sinema nyingi sana. Nabaki na maswali mawili ambayo next time tukikutana hapa nitakuuliza. Swala la tuzo kuisogeza zaidi interest. Tukaiangalia Short Break mtazamaji. Niko na director Mr. Rashid Mlutu, tuko naye hapa kuyazungumzia mengi. Tukirudi tunakuja kuizungumzia Short Break. Ana nini ametuletea kwenye meza yetu ya Short Break? Twende pamoja. Short Break. Okay, tumekutana tena kwenye Short Break, lakini leo kuna swali fupi nataka kukuuliza. Je, ungejisikiaje kama ukifa alafu ukafufuliwa na kupewa nafasi ya kuishi tena? Kabla hujanijibu, tazama hii. You've been through something. Second Chance ni miongoni mwa series kali ambazo nisingependa kabisa zikupite. You're the first to journey all the way back to get another chance. He's stronger than predicted. His regenerated body nearly 5 times more powerful than an average man. Second Chance namzungumzia mzee James Pritchard ambaye alifariki akiwa na umri wa miaka 75, lakini kutokana na sayansi na teknolojia, mwanasayansi Mary akishirikiana na kaka yake Otto Godwin wanafanikiwa kumrudisha duniani, lakini safari hii anarudi akiwa kijana mwenye nguvu zake. Where's my hand? Not my hand, Mary. Can you tell me the last thing you remember? I died. It's who we've been waiting for. He's here to save us. This isn't me. This is the best version of you. You're the first to journey all the way back to get another chance.
Story na mpangilio wa matukio kwenye Second Chance ndio vimenifanya ni kushauri ukipata nafasi utazame series hii itakaongeza upeo wako wa kufikiria na kuongeza ubora wa kazi ambazo unazifanya kama filmmaker. Na sisitiza, ukiwa filmmaker tazama movies kila unapopata nafasi, kwani inasaidia kuongeza na kuboresha upeo ulionao katika filamu. Kwa update na taarifa nyingine nyingi kuhusiana na filamu na series ambazo ningependa uzitazame, usiache kufollow mitandao yetu ya kijamii @tazama-movies. Hiyo ndo Second Chance mtazamaji. Mr. Director kwenye meza nzima ya short break ametusogezea kitu iko hapo. Nataka tujue kwa nini ameichagua Second Chance. Mr. Director, kwa nini Second Chance? Kwa sababu na si tupe second chance. Sisi watengenezaji wa sinema hapa. Nilichagua Second Chance kwa sababu mbili. Itatupa faida watu wawili ambao ni director na actor na actress, waigizaji. Ile hadithi ya Second Chance ilikopo katika mfumo wa kufikirika, kitu ambacho mtu yote ukimwambia hivi hakuamini. Actually anaweza kusema sisi tukifa tumekufa. Actually tuna imani. Ukiangalia kama Tanzania population yetu wengi, imani zetu zimegawanyika katika sehemu mbili. Utakuta kuna Kristo, kuna Waislamu. So wote lakini tunaamini kwamba kuna Mungu na tukifa tumekufa. Hatuamini ile kwamba tutarudi tutafufuka. Pengine kama wapo wengine wenye imani hizo ni wachache. So nimechagua Second Chance kwa sababu naamini ni hadithi ya kufikirika. Ukiambiwa mara moja hivi unaweza usiamini. Lakini kwa nini basi unaweza ukaamini? Kutokana na ile presentation iliyokuepo. Mtu mimi nakufikishia wewe hadithi paka unaamini. The way ninavyokuhadithia ile hadithi ambayo mimi ninayo. Wewe kumwona mtu kwamba anakuwa muongo, lakini ile uongo wake na upresent unaamini. So ni kitu kama hicho. So sinema ni hiyo, dunia ya kufikiria. Sinema ni dunia peke yake. Unayo wewe mwenyewe mwandishi unaifikiria. Sasa mwandishi unachagua director mzuri wa kufikisha ile wazo lako, na director mzuri naye anamwangalia huyu ndo msanii mzuri atakayefikisha ule ujumbe. So nirudi kwenye Second Chance. Tukiangalia kwamba tumeaminishwa. Ukiangalia hivi unaamini huyu mzee amekufa, amerudi. Unakuja kugundua kwamba wakati wanatuhadithia ile kwamba amerudi na zile character kidogo tofauti ambazo jinsi walivyozipresent yule actor alivyoandikiwa na yule mwandishi na yule director naye alivyopresent kumwelekeza zile shots anazotakiwa kumfanya awe na zile continuity za moods na nini awe nazo pamoja, ni kwamba wote kwa pamoja wamekop na kutengeneza kitu ambacho kinaenda kutuaminisha sisi tunaangalia hivyo. Kwa hiyo tukizungumzia hapa Mr. Director, kama pongezi tunazitoa ni kwa director na actor. Yes, kwa director na actor. Turudi sasa. Tujaribu kidogo kurudi kwenye soko letu nyumbani. Madirekta wamekuwa kilalamika au tumekuwa na kesi nyingi kwamba siku hizi kumekuwa na utengenezaji mbovu sana wa movies za Kitanzania. Hapa kwa jicho lako kama director, na tayari tumeona watu wawili wamekaa sehemu moja wamekopa wametuletea Second Chance na kitu kizuri. Tunakosea wapi wa TZ? Sitaki kuongelea sana ile straight wapi tunakosea kwa muonekano kwamba anaenda huko kunyosha kidole. Labda niongee kitu ambacho sasa sisi wote tutajifunza pale ambapo tunapokosea. Nimetoka kuongea kitu kinachoitwa presentation. Ni kitu muhimu sana. Screenplay unapoletewa, screenplay inapokuwa iko tayari, jinsi ya kuipresent ndio kitu ambacho tunatakiwa tukivae vizuri. Nikisema hivyo namaanisha kitu kimoja. Umeshapewa script, wewe msanii unatakiwa kuigiza. So soma script, vaa uhusika ule pale. Ukishavaa uhusika ule pale, basi ukishafika location ni kwamba yule director yeye anachofanya ni kitu kimoja tu. Kuja ku-maintain ustoke katika ile mistari na ile script ulopewa. Kwanza mkijua wasanii Tanzania tuwaambie kabisa, sisi madirector hatukufundishi wewe kuigiza. Actually sisi tunakuelekeza kile kinachotakiwa kufanya katika ile script husika. So katika hii Second Chance nikirudi kule ni kwamba ndo tayari washatufundisha kwa staili hiyo kwamba twendeni ndani ya ule mstari namna ya kupresent. Nikisema kupresent sijui nitafuta neno gani nzuri. Kuwakilisha kile ambacho kinachotakiwa kuwakilisha. Kwa sababu ile ni untold story. Ile ni story ambayo hatujawahi kuisikia. Interesting, inavutia. Lakini kwa haraka tunge kama unafeli jinsi ya kupresent inakuwa mbaya. Kwa hiyo ukiwa kama director, una kipi cha kuambia wasanii wa Bongo Movie kwa hiki ambacho tumekiona? Actually mimi kama director nitawaambia kitu kimoja.
nimefanya nao kazi na wajua. Watu kuchezea simu location, wakija wanapewa script ya wasomi, wanafika location ndo wanaanza kuisoma ile script. So wana present dialogue is not a script. Utakuta wengine wanaigiza, wanapenda kusema kitu akigiza, unajua wewe unanifanyia hivi, kwa nini unikosea sana? Wewe kwa nini anaigiza lile neno yani ina maana kwamba anaigiza lile neno ili anafikiria kwamba alafu naongea nini next. Lakini kama umesoma script ile neno utakuta hata liandiko ile yani kuna pause nyingine na pacing unazifanya kwa sababu tu kutokufanya hivyo. So mimi naweza nikasema kwamba wajitahidi wasome script wao husika. Kuna watu wanahadithia vitu vyao peke yao kwa sababu mwandikaji script anakuwa peke yake ndani. Anakuwa anafikiria anaenda katika dunia yake na ule ulimwengu wake. Kwa ana kitu anachokiona. Ana present kwa director anaelewa nini huyo anachotaka. Director anakileta kwenye picha. Sasa director wakati anakileta kwenye picha, msaada wake mkubwa ni mtu mmoja. Presenter wa mwisho wa hadithi aina yote ni mwigizaji. So yeye sasa anapokuja anaifelisha pale wakati wa kushuti. Kumekuwa na malalamiko makubwa sana madirekta wakikaa wanazungumza kwamba heshima wanaostahili hawaipati. Unahisi kwa nini wasanii wa Bongo hawathamini madirekta? Hawajui umuhimu wao, hawajui kwamba wao ndio waongozaji wakuu wa filamu? Naweza kusema kitu kimoja. Si kama kweli hawajui heshima hiyo kwa sababu hakuna msanii yoyote ambaye amekuja kupata jina kama hakuwa amewaheshimu director. I'm telling you the truth kwamba historia yao au wote ambao walishakuwa master, kwa sababu the problem sasa hivi ni katika mtu ambaye ana jina kubwa, kawa star mkubwa na jina kubwa, watu wanamsikiliza, fika sehemu anaonekana anafanya nini, ndio walioanza kuleta kuheshimu ile nafasi ya director. Hasa sisi tuna complain tunapokuwa production. Actually tukiwa out of that one, if you have a big money, you have what una jina kubwa na nini, it's up to wewe. I don't care. So mimi nishaamua kuwa nyuma kamera, ningetaka kuwa kama wewe ningekuwa. Sasa nasemea tunapokuwa location. Tunapokuwa pale location kweli wanakosa hicho, lakini kukosa hicho ni kwa sababu tu wanajisahau. Paka wanafikia hapo walikopo wanaheshimu. Naweza kukupa historia moja ndogo tu. Hawa vijana wetu wanakuja, wakati tunacheza sinema yako kuna mtu fulani amecheza vizuri na nini naye anakuja, bwana nitoe. Wanatumia kauli ya nitoe. Nipe nafasi ili atoke. Nionyeshe kipaji. Bana wewe, wamekuja sasa hivi wengine wanaitwa my best actor. My best actor sasa hivi. Sio wanadamu mbovu sana. And anaweza kaja pale mna shoot. The big problem nyingine wakati tuna shoot kuna makosa anakosea. Straight away unapomwambia cut, unataka kumwelekeza kwamba director bwana mimi sini bwana, mimi natakiwa nicheze hivi bwana, natakiwa nifanye nini na nini. Anaanza kuelekeza yeye ndo anaanza ku direct. Kwa haya unayozungumza inawezekana hii ndio inachangia soko letu nalo lisifanye kupiga hatua. Actually inachangia kwa kiasi kikubwa sana soko letu lisipige hatua kwa style hizo, kwa sababu katika kila kitu ambacho kina teamwork, if you defense just defense. Kama unashambulia just shambulia. Lakini connect ya kushambulia na kudefense zinapowekewa katika teamwork, lazima muwe na madaraja ya kuungana. So sisi kila mtu ana nafasi yake. Wewe ni presenter hapa. What do we present something the same tunacho present. So teamwork tokea inapoanzia kwamba mtu alitoa idea, aloandika script, alokuja akatafuta location, alokuja kufanya wote na kwa teamwork ambao tuna join, tunatengeneza milk ile silk, kitu ambacho kimeungana na mna so vitu ambavyo vinaachana. So hiko ndo kinachotakiwa. Kama mna make team. So kwa mtindo huu ambao hatuendi sawa sasa, wewe unataka kufanya kazi ya director anataka kufanya kazi ya mwigizaji, hapo kuna kosa discipline. Yes, kuna kosa discipline, na msingi wa professional yote ni discipline. Hapa kuna sinema, kuna wasanii wazuri sana. Kwa mfano Duma ni msanii mzuri sana. Amepata jina la Duma kupitia Siri ya Mtungi. Lakini Duma kuna sehemu unaangalia movie afu kiangalia unakumbuka kwamba Duma alisahau kuchoose director hapa ambaye anafaa kutengeneza hii sinema. So anafeli, unajikuta kwamba nakumbuka kuna sinema alishaye kuzindua, watu wakatoka wamelalamika, wanasema hamna sinema sijui mbaya, wengine wanasema mbaya, wengine wanasema angalau katika dunia kupitia hadi zile comment ukisoma unaona tumeona kama tunawa disappoint sana. Yes, tumewa disappoint. Angalau katika fikra zake alichokipresent ni sawa. Yule director direct mwenyewe ni sawa, lakini nilipokuja kuangalia kwamba niliona kama alifanya kazi mbili. Alikuwa mwenyewe ndio director. Alafu alikuwa na DOP ambaye hana experience.
So alikosea kuchagua madirector wote, director of photography and director of the whole movie. Alikosea hapo, ikawa ni tatizo, na yote hiyo ni katika kutrust na kuheshimu wale pale. Lakini unajua ukiangalia katika Siri ya Mtungi kafanya the best. Mimi naweza kusema kwamba katika movie ambazo Duma amefanya ni the best ni Siri ya Mtungi, alafu juzi amefanya movie nzuri na amezindua tumeona, lakini kulikuwa kuna mtu anaitwa Takura ni director mzuri, alifanya ile ikaja kuwa hivyo. Hii movie yake inaitwa Kesho Yangu, alafu ana nyingine nadhani anafanya John K. Takura alikuwa pale. Lakini kuna movie nyingine ana lose, anachelewa, kuna kitu anachokikosa akisimamia mwenyewe huko anacheza. Nimemtolea mfano Duma kwa sababu ni mtu wa karibu yangu, tunafanya naye kazi pamoja. Nimemwona kwa upana huo sana. Lakini hiki kitu sio kwa Duma. Unamzungumzia Duma, lakini hiki kitu kimekuwa sasa chronic. Labda watu wanakimbia gharama ya kumchukua director aje kuwa direct, au watu tunakwepa nini kila kitu mpaka mtu anamwea yale majukumu yote kujivesha yeye. Mzee, unafikiri ni gharama basi? Wala sio gharama. Kama mstarashi kama bwana mimi nipe milioni 10 movie yako yeye. Of course nikitaka milioni 10 najua pale kuna zaidi ya milioni 10. So nataka milioni 10. Lakini mimi naweza kusema kwamba sio gharama za hivyo, sio gharama kubwa za kusema kwamba za kukimbia. Ni ile tu mtu kutaka kurahisisha. I'm telling you, director mzuri ukimchukua katika movie yako ina maana kwamba wewe unachotafuta sasa soko lako liwe Netflix labda. You understand? Ukimchukua cheap director soko lako litakuwepo kwenye kibanda cha video. So you understand me? Vibandaumiza. I'm telling you hivyo kwamba ishie tu kwenye CD anunue ile wa kwanza afu mwambie mwenzake mbaya. Kwa hiyo yule washamaliza pale. Hiyo ni problem. Lakini kama utapata director mzuri ambaye ataifanya story yako iwe nzuri, basi ujue wewe ni kwamba utakuja kufanya biashara nzuri. So mimi naweza kuasistizia kwamba tuheshimu nafasi za kila mtu. Kama Rashid Mruto hawezi kudirect filamu yako, kuna mwingine atakayeweza. Kwa mfano mimi natolea mfano binafsi. Mimi movie action na kuwa nayo hapa, mimi nitakwambia nataka Timothy direct. Ikatoka sinema ya hivi, nitakwambia nataka John Lisa direct. Kutokana na uwezo wao. Najua kabisa kwamba kuna sehemu huyu hivi. Of course tunaweza tukafanya hizo movie. Mimi naweza kufanya aina zote za movie, lakini the best atakopo nani? So achana na mimi, siwezi kudirect hiyo movie yako, basi nimuone director mwingine mchukue. Hiko ndio ninachomaanisha. Kuna hili swala ambalo lipo kwa madirector wengi nchini Tanzania. Inasemekana nyinyi ndio nguzo kwenye tasnia nzima ya Bongo Movie, lakini nyie vile vile ndio mmeiumbisha Bongo Movie. Kwa namna gani? Kipaji kitakuja halisi labda. Iki hapo unajua kabisa huyu anaweza, lakini kwa sababu nina ndugu mshikaji rafiki, why nisimchukue mshikaji nikamleta hapa mwenye kipaji unamwacha. Na hii imekuwa kilalamikiwa sana. Tunaona wenye vipaji mtaani, lakini madirector mnawachukua washikaji zenu mnawaleta. Kwa upande wako unapokutana comment kama hizi za watazamaji movie, wewe unazungumziaje? Hebu wafunguke leo. Hilo swala ngoja niliongelea kwa upande mmoja tu. Hizo comment pengine wanazipeleka same wrong. Kwa sababu producer anaweza akasema kwamba unamtaka huyu acheze hii sinema, lakini huyu tutamlipa pesa nyingi, wakati huyu anaweza akacheza vizuri zaidi pengine ya huyu asilipwe pesa nyingi. Umeona labda huyu ni famous, sawa, ni star, anaweza akatusababisha sinema yetu ikauza ikawa kubwa, lakini pia sinema yetu kubwa itaki ukubwa wa huyu, tayari script yenyewe ni kubwa. You understand? So hivyo vitu ni vya kibiashara, atamshirikisha producer, vya kiufundi tena zaidi atamshirikisha director. So mimi naweza nikasema hivyo, ila wakati tunapewa nafasi hiyo, sasa tuseme kwa kiasi kidogo sana tunapewa nafasi. Wakati tunapewa hiyo nafasi kuifanya, lazima tukubali kuinvest katika watu. Unajua hakuna kitu kama kuinvest katika mtu ambaye ana potential, mtu ambaye unamuona kabisa huyu ana uwezo fulani na akifanya kitu fulani kinakuwa best. Mimi kufanya hivyo, na kuna watu nishawapa hizo nafasi washafanya vizuri. Na jiringia kuna mtu anaitwa Jackson Kabirigi, alikuja akanihadithia, nikamuona, nikaona huyu ana uwezo kufanya kitu kikubwa. Mimi nikamsupport, nikamkubalia, tukafanya, nikampa main katika ile sinema, ndo ndo star wa ile sinema Iran, na hajawahi kucheza sinema, lakini nimempa nafasi akafanya vizuri, afanya wonders. Nakumbuka alishoot scene ya kwanza, akaniambia vipi nafanya vizuri, nikamnyamazia kimya. Akaniuliza scene ya pili nafanya vizuri, nikamnyamazia kimya. Tatu nikamwambia unataka nikuspoil? Director kidirect, ukifanya vibaya atakwambia, ukifanya vizuri atakuacha. Lakini unataka nikuspoil kwambia vizuri sana ili uharibu. I don't wanna spoil, unafanya vizuri. Nimeishi hapo kwa kifupi, na tukaja tukaitoa ile movie tukaisambaza,
ilikuwa na mapungufu yake actually lakini ilikuwa nzuri, na kwangu mimi ni moja ya sinema best nilizoanza kuproduce mwenyewe. Sawa. Bwana mtazamaji wa Short Break, Mr. Director unaweza kumuita Rashid Mlutu, ndio jina lake maarufu sana. Amedirect movie nyingi. Toka mwanzo mpaka sasa tumepata madini mengi sana kupitia kwenye Short Break. Nisema ulikuwa na mimi mtangazaji wako Pablo Mlatini mwanzo mpaka mwisho. Nasema hivi, Short Break hapa ndo nakopatikana madini ya movie yenye level za standard gauge. Kikubwa usitoke, nenda kutufuatilia kwenye mitandao ya kijamii kuendelea kupata madini lukuki. Ciao, tukutane muda mwingine.